Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah, kana all protocol observed. Kwanza kabisa narudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa kutupatia nafasi hii leo ili tuwe tusherekee shuku ya Mashujaa Day. Ya pili narudishia watu wa Banisa shukrani kubwa kubwa sana kwa vile mulitukaribisha, na pia wakati nilianza siasa 2002, wakati nilianza siasa watu wa Banisa walinipatia kura nyingi sana. Wakati Banisa mpaka takawa yote ilikuwa constituency moja mpaka Malkamari, mulinipatia kura nyingi sana. Kwa hivyo shukrani tena, kila wakati nikirudi narudisha hiyo shukrani. Hiyo ndio ilinifungulia njia. Asanteni sana watu wa Banisa. Vile mnavyojua, siku ya leo ni siku ya Mashujaa Day. Siku ambayo tunakumbuka ya kwamba wale wenzetu, wale wako hai na wale wameenda, wale walifanya kazi nzuri katika Kenya hii paka tufike siku ya leo. Tunawashukuru. Hata sisi ambao tumefika hapa siku ya leo na tunasherehekea Mashujaa Day, sisi wote ni wa na Mashujaa. Sisi wote ni Mashujaa. Hasa wale wamekuja paka Banisa siku ya leo ni Mashujaa sana. Mimi nikiwa Adan Haji leo nilikuwa natakana niwe wapi? Kwale. Kwa sababu rais leo ananipatia CBS. Yeah? Nilikuwa nibokee nipewe CBS, hiyo ni kusema ya kwamba ni shujaa ya kiasi fulani. Lakini nikasema nitakuwa shujaa sana nikiwa nifike Banisa, niwashukuru watu wa Banisa, niwakumbushe mashujaa zao, na niwe nitangaze ushujaa wangu Banisa. Kwa haya watu wa Banisa tunashukuru sana. Ya pili, Allah urham mjumbe wetu our late brother Kulo. Mimi, he was not only a colleague but he was a very close friend and brother. Vile tulifanya kazi pamoja makatano ile kwanza, there were no hakuna umaembi wamefanya kazi pamoja hivyo. Tuenda pamoja kila ofisi tukitaja Banisa tunataja Takaba. Na pia wajua alikuwa na family Takaba. He was also my voter, my constituent. Kwa hivyo, tunasitikia sana ya kwamba, baada ya mwaka moja na nusu, Banisa bado haina MB. Tuko na MB, People's MP. Lakini hakuna National Assembly MP mpaka saa hii. Hii ni kwa sababu ya IBC. Sisi tukua wa MBs wa Mandera, tumefanya bidii sana kuhakikisha ya kwamba Banisa imepata representative. Hata tulijaribu kubadilisha sheria ya kusema ya kwamba kama hakuna commissioners, ile staff ya IBC iwe inaweza fanya by elections yoyote. Hiyo sharia bado iko. Najua process ya sharia ya kutunga sharia Kenya hii ni mrefu, bado iko. Lakini saa hii ninawahakikisha watu wa Banisa, juzi kama ile maneno ya Gishagwa bado hajangia kama priority katika Kenya hii, leo hii nafikiri tungekuwa na process ya IBC. Kwa sababu select committees zako tayari sasa ni kutangaza watu apply, na tutajaribu ya kwamba mtu kutoka area hii yetu, eneo hii yetu, lazima awe kwa commission. Alafu tuendelee, tufanya uchaguzi. Kwa haya, machache, sina maneno mengi, mnajua leo ni siku ya shujaa, nyinyi wote ni washujaa, basi ya misho ile nitatoka naye. Hii maneno ya korofi korofi hapa. Hii maneno ya kupigana pigana. Hata jana tulistuka ya kwamba tumeona picha ambao
Watu wamepigana, wamepigwa banga kichwani, hali mbaya. Hii maneno imetuhudhu kabisa kabisa. Hii maneno tafadhalini tukiwa watu ya the whole of Mandera County, hasa watu ya Banisa sub county, tafadhalini kila mmoja achukue jukumu lake kibinafsi na tuhakikishe kwamba tumekomesha. Kwa haya machache nasema asante sana.